Karibuni tena katika mafundisho ya unabii jioni ya leo. Tukiingia katika kitabu cha Ufunuo tano. Natumai ya kwamba sisi sote tumekuwa tukibarikiwa na mafundisho ambayo yamekuwa hapo mwanzo. Hivyo basi tunazidi kuomba uongozi wa Mungu Baba pamoja na mwana wake kupitia kwa huduma ya malaika. Hebu tupate ombi. Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu ya neema na rehema zako. Tunashukuru kwa sababu ya mwana wako wa pekee ambaye alitufilia msalabani. Utuongoze katika ukweli wote. Ya kwamba jioni ya leo tuzilazimishwe bali kwa upendo tuweze kukufuata na tuweze kupeana mioyo yetu ili tuweze kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Katika sura ya 4 tumeweza kuona mambo kadhaa. Sura ya 5 huendeleza sura ya 4. Kwa nini? Kwa sababu tutaona mambo ambayo hayako yamejibiwa katika sura ya 4 yakipata jawabu katika sura ya 5. Hiyo basi tutaweza kwa aya baada ya aya kuweza kuangalia sura ya 5 na tukilinganisha na yale ambayo tuliweza kuona katika sura ya 4, tuone jinsi ambavyo jambo hili linakuwa wazi hasa kuhusu wazee 21. Hebu tupate jawabu kutoka katika Biblia ya kwamba hawa wazee ni akina nani. Maana katika kitabu cha Ufunuo 4 tuliona ya kwamba kulikuwa na baba aliyeketi katika kiti cha enzi. Ya tulikuwa na wana uhai wanne ambao tulieleza ya kwamba ni maserafi. Tena tuliona ya kwamba kuna wale roho saba ambao tuliona ya kwamba ni kwa jumla hawa kwa utimilifu unaonyesha malaika ambao wanakwea na kupanda, wanakwea na kushuka, samahani. Tena tuliona ya kwamba kulikuwa na wazee 24 ambao walikuwa wametayarishiwa viti mbele ya kiti cha enzi cha Baba Mungu na waliweza kukaa na kumwabudu yule Mungu. Mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri. Sasa hivi maandiko yameanza katika mstari wa kwanza ama fungu la kwanza kwa kuonyesha ya kwamba kitabu kimeonekana katika mkono wa kuume. Kisha nikaona. Kisha inamaanisha na baada ya yale ambao tumezungumziwa katika kitabu cha Ufunuo 5:4 kuna mambo ambayo yameonekana. Na haya ndiyo sasa nabii anaeleza. Kumaanisha ya kwamba kitabu cha Ufunuo 5 kinaonyesha jinsi ambavyo mambo ambayo kitabu cha Ufunuo 5 na Ufunuo 4 yanafuatana. Ni mtiririko. Hivyo basi tutaona ya kwamba kuna mtiririko kati ya moja, sura ya kwanza, na sura ya pili, na sura ya tatu. Sasa, katika sura ya 4, baada ya hayo niliyaona. Sura ya 5, kisha nikaona. Hivyo basi tunaona kuna mtiririko hapa. Na mtiririko ni muhimu sana. Ndiyo maana nilisema katika sehemu iliyopita, Ufunuo 4, ya kwamba Ufunuo 4 Kristo hajafika mbinguni. Kwa nini? Wacha nieleze. Katika Ufunuo 1 tumeonyeshwa jinsi ambavyo unabii umefika. Ufunuo umefika kwa Yohana akaiandika. Katika Ufunuo 2 na 3 tumeona makanisa 7, Kristo na makanisa 7. Kristo mwenyewe akituma huduma ya malaika. Huu ni wakati ambao tunajua ya kwamba Yohana mwenyewe alikuwa makanisa yale 7 yalikuwa katika Asia Minor. Sasa tunaingia katika sehemu ambayo tena inaonyesha jinsi ambavyo Kristo huduma katika sehemu ya kwanza ya hekalu ilikuwa. Na tunajua ya kwamba Kristo aliingia mbinguni mnamo mwaka 31. Kwa nini? Najua ya kwamba siku yake ya kifo ilikuwa mnamo mwaka hiyo. Na tena tulijua ya kwamba ilikuwa mwaka wa kwanza ambayo inaitwa mwaka ya Abib. Na katika mwaka huo ndio Kristo mwenyewe alisulubishwa. Kisha baadaye baada ya kukufa msalabani aliweza kwenda mbinguni. Baada ya siku kadhaa. Hivyo basi tunaweza jua ya kwamba Kristo aliingia mbinguni
mnamo mwaka 31. Kristo alipoingia binguni, tunaonyesha ya kwamba alienda wapi alipofika binguni. Kristo aliweza kwenda na kukaa. Utajuaje? Tazama, maandiko yanasema, ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Stefano. Stefano akipigwa mawe, kuuliwa kwa sababu ya imani yake, ameona mwana wa Mungu akiketi katika mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Tazama saba. Saba inasema hivi. 58. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakawekwa nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi. Akiisha kusema haya akalala. Lakini tunaona ya kwamba katika mstari wa 56, angalia 56, samahani, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hivyo basi, wakati ambapo hawa mitume wanatangaza injili, tunaona maandiko yakisema Kristo amesimama katika upande wa kuume wa Mungu. Hivyo basi inamaanisha kwamba wakati ambapo Kristo aliweza kwenda binguni ni baada ya kifo chake. Tena nataka tuone ya kwamba alipofika binguni, maandiko yanaingia katika sura ya 5 mstari wa kwanza. Tukifika pale, hebu tunasoma pamoja. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Sasa kuna Mungu ambaye tulipata ya kwamba ndiye alikuwa amekaa, na huyo alikuwa Mungu Baba, na kando yake kulikuwa na kitabu, na kitabu kile maandiko yanatuambia ya kwamba kiliandikwa ndani na nyuma, kimetiwa pia muhuri saba. Hivyo basi, tumekwisha kuanza tena kuingia katika unabii wa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahili kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Hivyo basi, tunaona pale ya kwamba kuna malaika mmoja ambaye Biblia inataja kwamba yeye ni malaika mwenye nguvu. Mungu mwenyewe alikuwa amebeba ama ameweka kando yake, amebeba katika mkono wake wa kuume kile kitabu chenye muhuri zile saba mkononi. Yaani historia ya dunia, ya jinsi ambavyo ilikuwa inalinganishwa na mambo ambayo yanafanyika katika hekalu ama katika makanisa. Sasa tumeona malaika mwenye nguvu ambao tutasoma kwa undani, na tupate ya kwamba ni baadhi ya wale malaika ama ni baadhi ya wale wazee 24 ambao tuliona. Lakini hebu tuende kwa mwendo wa polepole ili Biblia yenyewe ijitafsiri. Malaika huyu mwenye nguvu tutaweza kumwelewa. Sasa tuone kile ambacho kinafanyika. Maandiko yanasema hivi, mstari ni 3. Wala hapakuwa na mtu binguni wala juu nchini wala chini nchini aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kuitazama. Hivyo basi, huyu malaika mwenye nguvu anasema ya kwamba hakuna mtu binguni, hakuna mtu nchini, hakuna mtu ambaye angeweza kufungua nini? Kitabu kile. Huyu akafanya nini? Mstari wa 4. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahili aliye kufungua hicho kitabu wala kuitazama. Biblia inasema, na kukaonekana mtu anayestahili. Sasa mtu mmoja alionekana. Lakini kabla tusome, nataka tuweze kuelewa kile ambacho kinafanyika pale. Waje tusome pale mstari wa 5. Na mmoja wapo
Na moja wapo wa wale wazee wakaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri saba. Hivyo basi hakukuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kufungua kitabu kile. Lakini kulikuwa na mmoja. Na nani aliweza kumfariji yule malaika mwenye nguvu? Maandiko yanasema ya kwamba mmoja, tazama vizuri, kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda pate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee, mwana kondoo amesimama. Aya, hebu tusome. Mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Sasa jambo hilo imerudiwa mara mingi sana katika kitabu cha Ufunuo hadi sasa. Lakini nataka uangalie na utazame mwana kondoo ni nani. Maandiko yanasema katika kitabu ni kitabu cha Yohana 1:29. Sikiza jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Linasema hivi: siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kristo, hebu sasa tuone. Maandiko yanasema ya kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa na stahili, ambaye alikuwa ametosha, ambaye alikuwa anaweza kufungua kile kitabu. Hebu sasa tuone mstari wa saba. Akaja akakitua kile kitabu katika mkono wa kuume wake, aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Tunaona Kristo mara nyingi alichukua malaika kwa mkono wake wa kuume, akachukua kitabu kwa mkono wake wa kuume. Kwa nini? Kwa maana tunaona ya kwamba katika Biblia na katika hali ya kawaida, mkono wa kuume ndiye mkono wenye nguvu. Mkono huo utumiwa. Ndio maana tunaona ya kwamba mkono wa kuume huonyesha nguvu za kuweza kuwatuma malaika wale wakienda katika huduma zao za siku baada ya siku. Tazama, Biblia inasema hata halipokitua, mstari wa nane, kile kitabu, hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyo na manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Sasa wanawahi pamoja na wale wazee, maandiko yanatuambia ya kwamba walikuwa na vitasa, na vitasa hivyo vilijaa maombi ya watakatifu. Wacha tusome tena. Inasema hivi: hata akaja, mstari wa saba, akakitua kile kitabu katika mkono wake wa kuume, wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Kwa sababu kitabu kile kimewekwa kando ya Mungu Baba katika mkono wake wa kuume, Kristo akakichukua kutoka katika mkono wake wa kuume, yani on the right side. Kisha Biblia inasema hivi: hata alipokitua kile kitabu, hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka wote, kundi mbili, mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi. Hivyo basi kila mmoja inamaanisha nini? Wana uhai pamoja na wazee 24. Biblia inasema na wana vitasa na dhahabu, vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Mstari wa tisa: nao waimba wimbo mpya. Akina nani? Maandiko bado inazungumza kuhusu wanawahi pamoja na wale 24.
Wao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitua hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Na nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na mara 10,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko binguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wane wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Tumeona ya kwamba kitabu cha Ufunuo 5 kinarejelea mambo ama watu vikundi viwili muhimu sana. Kikundi cha wazee 24. Maana tulishatambua wale wana uhai ni maserafi. Na tena rejelea mwana kondoo ambaye anajitayarisha kwa ajili ya kufungua muhuri 7 kuanzia kitabu cha Ufunuo 6. Hivyo basi tunapata ya kwamba mwana kondoo pekee ndiye anaweza kufungua muhuri zile 7. Mwana kondoo huyu ana pembe 7 ambazo tulipata ni roho 7. Na katika Danieli 7 tunaona pembe huashiria mamlaka, huashiria nguvu na ufalme. Hasa tunaona ya kuwa malaika wana nguvu na mamlaka kutoka kwa jemedari wao ambao ni nani? Ni Yesu Kristo. Wamepewa nguvu, wamepewa mamlaka. Kizungu nasema ya kwamba the angels are omnipotent. Yani kumaanisha kwamba wana nguvu mwingi. Na wametoa wapi? Wamepewa na jemedari, kiongozi wao. Hivyo basi, hawa wazee ni akina nani? Ndio swali. Hawa wazee kwa sababu tuaji wa mwana kondoo ni Kristo mwenyewe, ambaye alikuwa tayari, ambaye alikuwa yu tayari kuweza kufungua kile kitabu ambacho kilikuwa kimebeba historia ya dunia na jinsi ambavyo inalinganishwa na hali iliyoko katika kanisa tofauti tofauti. Wengi hudhani ya kwamba waliofufuka na Kristo ndio hao wazee 24. Ilivyo katika Mathayo 27 mstari wa 52 hadi 53. Ama katika Waefeso 4 mstari wa 8. Wenye uhai pamoja na wazee tumeona ukweli ya kwamba hushiriki katika wimbo ule. Na pia katika vitaza vyao vya dhahabu vilijaa manukato ambao ni maombi ya watakatifu. Sasa tunajua ya kwamba wale wenye uhai ambao tunajua ya kwamba ni kikundi fulani ya malaika. Usisahau ya kwamba kuna vikundi tofauti tofauti vya malaika binguni. Tulisema kuna makerubi, kuna wale malaika ambao wanaitwa malaika wenye nguvu. Tena usisahau ya kwamba kuna wale malaika ambao wameitwa maserafi. Hata kuna malaika kama Gabrieli ambao Mungu alikuwa anatuma katika zile safari ambazo zilikuwa ni muhimu sana, kama wakati ambapo tunaona Danieli akitaka tafsiri ya ndoto ama njozi. Tena tunaona malaika Gabrieli akikuja wakati wa Kristo kuzaliwa. Hivyo basi tunaona ya kwamba malaika hao 10,000 na 10,000 wote walikuwa na sehemu yao katika huduma ya kuweza kuhudumia wale ambao wataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Wenye uhai pamoja na
wazee 24 hushiriki katika wimbo ule. Sasa inamaanisha kwamba wimbo ule aimbwi na wale watu 24 pekee, jinsi ambavyo watu wengi wamefundisha. La hasha. Hata wale watu 20 nne, yani wale wazee wanawai nne pia wanaimba wimbo ule. Pia tunasema ya kwamba wako na vile vitasa vyao vya dhahabu ambavyo vilijaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu, kumaanisha wanatuombea sisi. Sasa vipi itakuwa ya kwamba malaika wanatuombea? Unajua watu wengi hawaelewi. Tazama, kitabu ni kitabu cha Ufunuo nane. Kitabu cha Ufunuo nane. Rejelea kitabu kile tulishasoma. Mstari wa pili inasema hivi. Ufunuo nane mstari wa pili. Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, na wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Hivyo basi tunapata ya kwamba Biblia imeonyesha ya kwamba hata maombi ya watakatifu yanaletwa kwa Mungu na malaika. Nataka tuelewe jambo hili. Tuliona ya kwamba juu ya ile ngazi ambayo inasimamia Yesu Kristo, kuna malaika ambao wanapanda na kushuka. Yohana 1:51. Hawa malaika ambao wanapanda na kushuka, wanashuka ili wasikize maombi yetu. Tunapoomba, kuna malaika ambao wametega masikio wasikize maombi yetu. Kisha wanabeba maombi yetu, wanapeleka kwa mtu mmoja pekee ambaye ndiye anatuunganisha. Ambao Biblia inasema ya kwamba kuna Mungu mmoja na kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanadamu Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndiye Mungu anaweza sikiza maombi yake. Hivyo basi wanapeleka maombi yetu kwa Kristo. Kisha Kristo mwenyewe anawasilisha ombi letu kwa mtu ambaye anaitwa Mungu Mwenyezi. Hebu tazama jinsi ambavyo jambo hili inafanyika. Kristo mwenyewe amepewa roho wa Baba. Roho hiyo malaika wanatuletea, ambayo inaonyesha ya kwamba, angalia, Warumi 8 mstari wa 24, 26 inasema hivi. Inasema mstari wa 26 inasema hivi. Kadhalika roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Angalia 8:34 sasa. 8:34 inasema hivi. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Hivyo basi Kristo mwenyewe anatuombea. Lakini tuwajua ya kwamba Kristo yuko kule mbinguni. Hivyo basi malaika wale ambao amewatuma katika kila sehemu hapa duniani, jinsi ambavyo tulisoma, wanasikia maombi ya watakatifu. Wanaposikia maombi ya watakatifu, wanachukua maombi ya watakatifu na kupeleka mbele ya Mungu. Wanapelekea Kristo, kisha Kristo anawasilisha kwa Mungu. Lazima tuelewe mtiririko huo. Hivyo basi tunapata ya kwamba wale wazee wanabeba maombi ya watakatifu. Tena tunapata ya kwamba pia tunajua ya kwamba wale wenye wae wanabeba maombi ya watakatifu. Tuliweza kusoma fungu la 11-14. Na hapo kunaonyesha ya kuwa Mungu na Kristo peke yake ndiye wanaabudiwa. Hakuna mwingine. Nitasoma kitabu kile tena, ili watu wote waelewe ya kwamba wakati huu Kristo amefika mbinguni. Katika Yohana 4, Kristo au Ufunuo wa 4, Kristo kwa amefika mbinguni. Na Biblia inasema katika mstari wa 11, sikiza kwa makini.
Mstari wa 11 inasema hivi. Inasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee, na hesabu ya yao ilikuwa 10,000 × 10,000, na mara 1,000. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilicho binguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari, vitu vyote vilivyomo ndani, na alivisikia vikasema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye akitie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Watu wawili binguni ndio wanaabudiwa, ni Mungu, malaika waabudiwi, ni Mungu Baba na mwanawake Yesu Kristo. Ndio maana tunasema ya kwamba mafundisho ya utatu ni kinyume na Biblia, na ndio maana tunasema ya kwamba hakuna mtu wa tatu ambaye anastahili kuabudiwa. Kristo pekee na Babake wanastahili kuabudiwa. Na ndio maana tunaona ya kwamba katika Biblia kuna viti viwili vya enzi. Na tuliona hiyo katika kitabu cha Ufunuo 3:21, ambapo tulipata ya kwamba katika kwa kanisa la Laodikia, Kristo anasema ya kwamba atakayeshinda atakaa nami katika kiti changu cha enzi, jinsi ambavyo nilishinda nikakaa na Babangu katika kiti chake cha enzi. Yohana 17:3. Wale ambao wanapaswa kuabudiwa. Kwa maana tumeona binguni, tukiuliza walio binguni waliabudu akina nani? Waliabudu Baba na Mwana. Sasa sisi tutaabudu akina nani? Maana sisi hatujaenda binguni. Wale ambao wameenda binguni tumeona ya kwamba wote walio binguni, juu ya bahari, hapa nchini, wote waliweza kumwabudu Mungu Baba na Mwanake. Ndiyo maana Biblia itatuambia ya kwamba tuondoke Babeli. Aya, tazama 17 wa Yohana. Maandiko yanasema hivi. 17:3. Yohana 17:3. Inasema hivi. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa ukweli na Yesu aliyemtuma. Na tunajua tutamjua Mungu wa pekee wa ukweli na Yesu aliyemtumaji kwa kusoma neno lake na kuwa na imani, ambapo tusipokuwa nayo hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufikia utakatifu. Pia unaweza soma jambo hilo katika kitabu cha Waebrania 1:6 na Wafilipi 2:8-11. Kristo ni mfalme wa wafalme. Tazama na kukumbusha mpendo msikilizaji ya kwamba sasa hivi tunachambua kuhusu wazee 24. Lakini kuna mambo mengi ambayo lazima turejelee katika mafundisho haya. Kristo ni mfalme wa wafalme. Tuajua hivyo. Hawa wafalme ni akina nani? Kwa sababu kama Kristo ni mfalme wa wafalme, hawa wafalme ni akina nani? Lazima tujue. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo 19:14-16. Ufunuo 19:14. Alafu tutaruka 16. 14 inasema hivi. Inasema, na majeshi yaliyo binguni wakamfuata. Wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi. 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kristo anakuja kuchukua watakatifu walioshinda dhambi. Ako pamoja na malaika. Malaika hawa wanakuja naye. Biblia inaita ni Bwana wa majeshi. Majeshi ni akina nani? Majeshi ni malaika. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba Kristo ni mfalme wa mafalme. Kwa sababu tutapata ya kwamba malaika wamevikwa katika vichwa vyao. Na tutaona ya kwamba
vilemba vimewekwa juu ya vichwa vya malaika. Malaika walipata ushindi dhidi ya nini? Maana watu wengi usema ya kwamba hawa ni waliofufuka, kwa sababu waliofufuka ndio walipata ushindi dhidi ya dhambi. Malaika walipata ushindi dhidi ya nini na dhidi ya nani? Angalia kitabu, ni kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 1 hadi 4. Ufunuo 12 mstari wa 1 hadi 4. Na ishara kuu ilionekana binguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa chini ya mwezi ilikuwa chini ya mguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Na alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Akaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu ambaye ni ibilisi, unaweza soma katika mstari wa 9, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakatoa theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka kasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, gaza hapo amle yule mtoto. Sasa nataka tuende katika mstari wa 7. Mstari wa 7 inasema kulikuwa na vita binguni. Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka kapigana nao pamoja na malaika zake. Hivyo basi kulikuwa na vita kati ya joka, yule ibilisi, na Kristo. Malaika wa Kristo pamoja na malaika wa ibilisi, waliomfuata ibilisi. Haikuwa vita jinsi ambavyo tuna vita kati ya mataifa mbalimbali, bali kuwa vita kati ya ukweli na uongo. Shetani alikuwa akizidisha mawazo, fikra zake, ugomvi wake, kupenda dunia kwake, ili malaika waweze kuungana naye. Kule kwingine, Kristo alikuwa akiwahimiza malaika kuweza kumtii baba yake ambaye alikuwa Mungu Mwenyezi. Hivyo basi katika mapigano haya malaika wakapata ushindi, wale ambao walikuwa katika upande wa Kristo. Pasipo majaribio hakuna ushindi. Malaika hawa walijaribiwa, wakapata ushindi. Na walipopata ushindi wakatajwa upande wa Yesu Kristo. Walioanguka katika majaribio haya wakapatikani katika upande wa ibilisi. Hivyo basi naweza sema ya kwamba hakika ni ya kwamba malaika pia hupata ushindi dhidi ya dhambi na udanganyifu. Pia tunaona katika sura ya 4 Mungu katika kiti cha enzi. Na pia tunaona wenye wa 4 na wazee 24. Swali: Kristo kwa nini hajaonekana katika sura ya 4? Jibu: Kristo hakika katika sura ya 4 hajafika katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Sasa vipi wataitarisha viti vya enzi na kuikalia wale wazee 24 kabla Kristo kufika na kuketi na babae na waliokufa? Wacha nirejelee jambo hilo. Kristo mwenyewe hajaonekana katika sura ya 4. Kwa maana naamini huo mtiririko wa Ufunuo 4 na 5 unaonyesha kwamba Kristo hakuwa amefika mbinguni. Sasa vipi tunaona wazee 24 wamekwishakaa juu ya viti vyao vya enzi? Viti vyao, samahani. Mungu amekaa pale, wale wenye uhai wamekaa pale. Wale malaika ambao wametajwa kama roho 7 ama nyota 7 wamekaa pale. Lakini hatuoni Kristo pale. Tunajua ya kwamba Kristo mwenyewe alifika pale na wale waliofufuka katika kitabu cha Mathayo 27. Kumaanisha kwamba wale wazee 24 walikuwa mbinguni kabla wale waliofufuka wakati wa Kristo kufufuka kufika mbinguni. Jambo hilo liko wazi. Haiwezekani, hasha. Hawa
kuwa wanadamu waliokombolewa, walioshinda kifo na kufufuka. Hawa hakika lazima wakue kikundi fulani. Tunaweza sema malaika wakuu. Na jambo hili linaweza thibitishwa sana na maandiko mengine, hata roho ya unabii ambayo yamezungumzia kuhusu ukweli wa wazee 24. Malaika wana vilemba vya ushindi. Tutajuaje kwamba malaika wanavaa vilemba? Mara nyingi watuuliza, je, malaika wana vilemba vya ushindi? Isaya 14. Inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Unazungumzia nani? Anazungumzia shetani na ibilisi. Ewe nyota ya alfajiri, anaitwa nyota ya alfajiri. Mwana, ewe nyota wa alfajiri, jinsi ulivyo katwa kabisa. Ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Nitainuka, nitainua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nitainua kiti changu juu kuliko nyota ya Mungu. Tena inasema ya kwamba, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Nitafanana na yeye aliye juu. Hiyo basi tunapata ya kwamba anataka kukaa na kupandisha kiti chake cha enzi. Ako na kiti, na ndio maana tunaona hata katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa pili ambao tulisoma na tutasoma tena, ya kwamba katika Ufunuo 13 tunaona ibilisi mwenyewe akipeana kiti chake cha enzi kwa mnyama. Hivyo basi anakaa kama mfalme, na mfalme ana kilemba. Hivyo basi tunapata ya kwamba huyu malaika alikuwa anataka kupanda kiti chake aweze kupaa juu ya malaika wa Mungu. Kabla mtu hajaumbwa, malaika walikuwapo. Kwa maana wakati mzingi wa dunia ulipowekwa, maandiko yanasema nyota za asubuhi zilimba pamoja na wana wa Mungu waliweza kupiga kelele za shangwe, kulingana na Ayubu 38 mstari wa 7. Malaika wanawazidi wanadamu, maana wanadamu alifanywa mdogo punde kuliko malaika, jinsi ambavyo imeelezwa katika kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 5. Nabii mwenyewe husema, nalisikia sauti za malaika wengi pande zote za kiti cha enzi mbele ya mfalme wa wafalme. Malaika hao walikuwa tayari ili waweze kutenda neno la Mungu na kusikiza sauti yake. Tena Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania 12:22 ya kwamba malaika hawahesabiki. Wao huenda huku na kule kama watumishi wa Mungu. Huruka kama umeme, mbio yao ni ajabu. Malaika pia wanaonekana kwenye kaburi la Mwokozi. Uso wake ulikuwa kama umeme. Hivyo basi tunaona ya kwamba yale ambayo yametajwa kuhusu wale 24 yanalinganishwa na kufananana na yale ambayo yametajwa kama sifa za malaika. Tena malaika walifanywa walinzi wazimie kama wafu. Wakati mfalme Zenekaribu aliweza kufuru Mungu na kutisha wana wa Israeli, malaika wa Bwana akatoka na kuwapiga Waashuri katika matuo yao. Watu 185,000 wakaweza kufa pale. Inaonyesha kwamba malaika wale wako na nguvu tulivyosema. Unasoma jambo hilo katika Ezekieli 1 mstari wa 4. Mathayo 8 mstari wa 28 mstari wa 3 hadi fungu la 4.
na Wafalme wa pili 19 mstari ni wa 35. Ningependa kurejelea jambo hili kwa kusema hili. Hakika tuwezi sema ya kwamba wale wazee 24 ni wale waliofufuka kutoka hapa duniani. Maana kama ni wale ambao walifufuka kutoka hapa duniani, hawangeweza kukua mbinguni mwanzoni kabla Kristo mwenyewe kufika. Tena tunaona ya kwamba wale wazee 24 wanavitaza ambavyo wanafanyia ombi wale ambao ni wa urithi uzima. Kazi ambayo tulipata imeachiwa malaika. Sehemu hii ya malaika ndiye imetajwa kama malaika mwenye nguvu. Jambo hilo tumesema ya kwamba waandishi wengine, Biblia yenyewe inathibitisha kwamba wale wazee 24 ni sehemu au kundi fulani ya malaika wenye nguvu mno. Kitabu cha Ufunuo 5 inapoisha, Mungu anazungumza kuhusu anayeabudiwa. Na kabla tumalize, ningependa kuzungumza kuhusu umuhimu wa kumjua tunaye mwabudu. Mwandishi mmoja aliweza kunena na kasema, kadiri miaka ya milele inavyokwenda, ndivyo ufunuo na utukufu wa Mungu na Kristo utakavyofunuliwa kwa ajabu. Hivyo basi inamaanisha kwamba tukimwelewa Mungu na mpango ya wokovu jinsi ambavyo imeelezwa, hata tutazidi katika kumpenda na kumwabudu zaidi. Kadri Yesu anavyofunuliwa, siri za ukombozi wa vita kuu kati ya wema na ubaya ulivyoletwa na shetani, ndivyo watakavyozidi kumtukuza na kumtumikia na kumwimbia kwa sauti za watu maelfu mara 10,000. Na kila kiumbe, maandiko yanasema, kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, Biblia inasema, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie wapi? Juu ya kiti cha enzi, na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Dhambi ambao watu wengi wamefanya ni kuelekeza utukufu ambao unamfaa Mungu na babake kwa mtu mwingine ambaye hajulikani katika mpangilio wa kibingu. Mapambano makuu yameonekana. Dhambi na wenye dhambi hakuna tena. Ulimwengu mzima sasa umeshafika. Umoja na ushirikiano ulio kamili kabisa umenea ulimwenguni. Kutoka kwa Muumbaji hufurika uzima, nuru na furaha, na kuenea mahali popote. Tangu kwa kitu kidogo mno mpaka kwa kitu kikubwa king'aacho na ulimwengu mzima, vitu vyote vilivyo hai na visivyo hai, katika hali yote hutangaza kuwa Mungu ni upendo. Kwa nini? Maandiko yalituambia ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba, mkinipenda na mtii sheria zangu. Maandiko tena yakasema ya kwamba kupenda Mungu ni nini? Maandiko yakatujulisha ya kwamba kumpenda Mungu ni kumtii sheria yake. Lakini tutatii vipi sheria yake? Maana Biblia inasema ya kwamba sheria iliyo kubwa na iliyo juu ya sheria zote ni kumjua ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja. Na hakuna Mungu mwingine ila yeye. Hivyo basi Ufunuo 5 inatuonyesha mambo ambayo nataka kuweza kutuelezea kwa kinaga ubaga. Jambo la kwanza ni ya kwamba Kristo mwenyewe mwanakondoo ndiye alikuwa na uwezo kwa kuweza kufungua historia ya dunia na makanisa mbele ya malaika wote walioko pale juu mbinguni. Hakuna mwingine. Ndiyo maana nilisema ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye amepewa nguvu ya kuweza kutufunuliwa mambo yote kuhusu unabii. Tena ni vyema tujue ya kwamba Kristo mwenyewe anatumia malaika wake, lakini Biblia imekuwa ikituonyesha hadi sasa ya kwamba kuna vikundi tofauti tofauti ya malaika pale mbinguni ambao wanahudumia sisi kutoka mbinguni. Jambo la tatu ni ya kwamba
Biblia inatuonyesha kwamba katika mpangilio wa bingu, wote wanamwabudu Baba na Mwana Kondoo. Hivyo basi tukifuata yale ambayo yameandikwa katika Biblia, tukiwa waaminifu jinsi ambavyo malaika ni waaminifu katika ibada, basi lazima tutamwabudu yule aketie juu ya kiti cha enzi na Mwana Kondoo. Ibada ya kitu chochote kando ya hao watu wawili ni ibada ambayo ni potofu na ibada ambayo ni hatia mbele ya Mungu. Ni kuasi, ni kuenda kinyume na kinzani na mapenzi ya Mungu. Wapendwa wasikilizaji, tunaona ya kwamba tukitambua ama tukielewa kwa hakika na kuhalisi sehemu na tafsiri ya kweli ya wale wazee 24, tutaona pia jinsi ambavyo malaika wanabeba ombi zetu wakipeleka pale mbinguni mbele ya Kristo. Unapoomba, malaika wanasikiza maombi yao au ombi lako. Kisha wanabeba ombi lile, wanalipeleka mbele ya Baba, maana wanaingia hadi katika patakatifu. Hebu tazama kitabu cha mwisho, Danieli 9. Je, malaika wale wanaingia hadi katika sehemu patakatifu mno? Danieli 7, samahani, mstari wa 6 inasema, 9 inasema hivi: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa moja nani. Tazama, nikatazama na viti vikawekwa. Tunasoma mstari wa 9. Vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa mto ukapita mbele zake. Maelfu wakamtumikia, na maelfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Malaika wanahusika katika hukumu ya upelelezi. Malaika wanahusika katika hukumu ya upelelezi. Mpendwa, kama malaika wanahusika katika hukumu ya upelelezi, kama malaika wanahusika katika kusikiza maombi yetu na kuibeba hadi katika sehemu patakatifu na kumwelezea Kristo mwenyewe maombi yetu, kama malaika wanatusaidia na kutuzingira ili tusipatikane na mabaya, shetani asiweze kutumaliza, ningesema kwa kumaliza, tunapaswa kufahamu na kujua huduma ya malaika zaidi. Na zaidi ya yote, tunapaswa kumjua Mungu mmoja au kweli aliye juu na mwanake Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa maana huu ni uzima wa milele. Mungu na atubariki na tupate ombi. Tunaomba. Tunakushukuru kwa sababu ya huduma ya Kristo katika sehemu patakatifu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu na upatanisho unaoendelea mbele. Tunaomba ya kwamba wanaosikiza na wale ambao wamesikia na wale ambao wataweza kusikia waweze kuona Kristo amekaa katika sehemu yake katika patakatifu mbele ya Mungu Baba, ili aweze kuchukua maombi yetu. Na ya kwamba malaika maelfu na maelfu, elfu kumi mara elfu kumi, wana hudumia watakao urithi ufalme wako hapa duniani, ili waweze kuwa tayari kurithi ufalme wako ulioko pale juu mbinguni. Utusaidie uliye juu mbinguni, ili tutoe maisha yetu kama kafara inayokubalika mbele yako. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na atubariki sana hadi tutakapoingia katika kitabu cha Ufunuo 6 na kufafanua mambo haya zaidi. Amina.